na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika siku ya furaha, siku ambayo ni hitimisho la ibada ya funga ya Ramadhani. Ni kawaida yetu kabla ya kusimama swala huwa twafundishana, twapeana na darsa, ili walau kila mmoja anaposimama katika swala anajua au amepata faida walau mbili tatu. Kukusanyika hivi si kila siku, walau kila ukitoka basi angalau tayari unavyo viwili vitatu vya kutulia. Maudhui hivi sasa kwa muda mchache huko nao inasema kwamba leo hii ni siku ya furaha. Tusisahau pia ni moja ya siku ambayo kufanya matendo mazuri hukubaliwa. Leo ni siku ya furaha na kila mmoja anayo furaha ya kufurahika kwa aina yake, kwa namna yake, kwa picha yake anavyojua. Lakini usisahau pia ndiyo siku pia ukifanya mazuri Allah hupokea maombi haraka zaidi, kiasi kwamba ukadumu wewe na kutekeleza yale mazuri yale ya furaha, ni kwamba utakuwa tayari umejirahisishia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyapokea yale mazuri na kujaza mizani yako wewe vizuri. Kumbuka siku ya Kiyama sisi tutakapokufa tuna mizani aina mbili. Mizani hizo Allah amezisema katika suratul Qari'ah. Kuna mizani wa mema na kuna mizani wasiokuwa wa mema, kwa maana kinyume chake wa maovu. Sasa isije ikawa hii siku ya furaha ni siku ya wewe kwenda kuongeza mizani wa maovu badala ya kuongeza mizani ya mazuri, ukapate mazuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Hii ni mizani mizuri. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani ni mbili. Kuna mizani ambayo ukitenda mazuri waenda kuongeza katika ile mizani, waongeza mazuri yako, lakini ukinyume chake ukitenda maovu waenda kuongeza mabaya mno, na maisha itakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hivyo ukumbuke siku ya leo, pindi ambapo wafanya starehe, pindi ambapo wafurahia, pindi ambapo una shauku ya kila namna, una shauku ya kila furaha, usisahau pia kuongeza mizani ya matendo mazuri. Usisahau kuongeza mizani ya matendo mabaya, itakuwa ni hasara. Sasa basi tukumbuke kipindi ambacho tunafanya hayo matendo, ikitokea bahati mbaya umeondoka hapa duniani, ikiwa umetenda mazuri na umetenda mabaya, ukiondoka hapa duniani, mbingu na ardhi zinakulilia wewe. Mbingu na ardhi zinakulilia wewe. Ukiondoka hapa duniani, mbingu inalia na ardhi nayo inalia, kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Qur'an, fama bakat alayhimus samaa'u wal ardu wama kanu munzariin. Hii ni aya ambayo inatuonyesha kwamba katika yale ambayo utakayoyafanya mazuri mbingu inalia, na ukifanya mabaya pia vile vile mbingu inalia. Maana kwenye mbingu na ardhi panayo milango miwili, yani ndani ya ardhi kuna milango miwili, alafu ndani ya mbingu pana milango miwili. Moja katika milango miwili, miongoni mwa milango miwili, kuna mlango ukifanya mazuri kazi yake ni kupandisha tu amali zako, lakini mlango mwingine ni wa kushushia riziki. Yani mlango mwingine wa kushushia riziki, mwingine wa kupandisha matendo. Hal kadhalika ndani ya ardhi ni hivyo hivyo. Sasa ndani ya ardhi inalia, inasababisha mpaka ardhi ilie na nini, tutaeleza wala ukiikhtisari. Lakini na mbingu nayo pia mpaka ilie yasababishwa na nini, tutaeleza kwa ikhtisari, ingawa mada yake ni ndefu sana.
alipotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dukhan aya ya 29, suratu Dukhan aya ya 29 alipoeleza fama bakat alaihim as-samau wal ardu wama kanu mundhirin. Aya hii alipoieleza aya hii, qala Imamu Ali rahimahullah, Imamu Ali ameitafsiri aya hii akasema, idha mata al-abdu yabki alayhi musallahu min al-ardi wa mus'adu amaluhu min as-samai. Vipengele vipi? Imamu Ali anasema atakapokufa mja wa Allah, atakapokufa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yabki alayhi musallahu min al-ardi, inalia sehemu aliyokuwa akiswalia katika ardhi. Na ndio maana ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapokuwa unaswalia sehemu fulani, chagua mahali pako tu ambapo hapahusiani na yoyote. Chagua mahala papo tu ambapo mahala hapo ukisimama hapasimami na yoyote, labda dharura tu. Mahala hapo ana faida zenyewe. Kwanza, kuna watu wanaoshuka kuchukua swala yako humo humo, na kuna watu ambao wanakushushia riziki kupitia humo humo. Kwa hiyo hata siku ukiondoka sehemu hii ulipokuwa unasimama wewe, sehemu ile inalia, inakulilia. Ndio ardhi kulia vile. Imamu Ali rahimahullahu ta'ala, narudia tena, idha mata al-abdu yabki alayhi musallahu min al-ardi, anasema mja wa Allah akifa inamlilia sehemu aliyokuwa anaswalia. Jamani, tuswalia ardhini, si ardhini? Tunaswalia wapi? Ardhini. Sehemu ambapo ulikuwa unaswalia ukiondoka inalia, mja wangu yuko wapi? Huyu bwana yuko wapi? Fulani bin fulani yuko wapi? Leo yuko wapi? Sijamuona katika swala tano au katika kipindi fulani sijamuona, yuko wapi? Ndio ardhi inavyolia hivi. Lakini pia wa mus'adu amaluhu minas samai, na kuna mlango wenye kupandishiwa matendo katika mbingu, na ule mlango unalia, leo fulani bin fulani bwana matendo yake hayamo, yako wapi? Yani leo bin fulani, leo fulani bin fulani matendo yake kuanzia saa 2 ama saa 12 ama saa 11 sijapokea yoyote, matendo ya aina yoyote sijapokea. Mbingu inalia, ule mlango unalia, kwa sababu hujapokea matendo yako yoyote yale. Kwa hivyo ikiwa siku ni siku ya furaha, hebu tulia na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maagizo haya ya Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala utifurahisha na sisi milango yetu inayoshusha riziki, milango yetu inayopandisha matendo yetu, ili tusibaki sisi wenyewe tunafurahia tu. Sisi tufurahia alhamdulillah, sherehe Eid Mubarak wa kadha, lakini ile milango yalia kule kwa matendo yetu ambayo sisi tuyafanya. Vipi sasa na ile milango tusiitie furaha ni yenyewe ikawa ina furaha kama vile sisi ambavyo tulivyo na furaha, na moja kuifurahisha ni sisi kutenda mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao inshallah.